thanks like me. You can pray this, you don't never mind. Do you hear me? So ni kwamba ume pray vizuri sana. Na wewe ndiye mwenye mtu wa kwanza kuja kuwa ni mwenye kiti mwenyewe wa serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa. Wewe ndiye mtu wa kwanza ambaye ni mwenye kiti wa serikali ya mtaa. Umejaribu kutuelezea tabu unazozipata ukiwa kwa ofisi yako. Na tumeona kweli jinsi gani unapata tabu. Nakupa pongezi sana sana sana. That is goody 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 is very performance. Thank you, Dume Rainzi. Kwanza nakupa pongezi sana mwenyekiti Dume la Uchafu, Rainzi. Dume Rainzi. Jina lako unajua kuna Dume la Uchafu. Dume Rainzi. Umeperform vizuri. Umeelezea matatizo yako ambayo yanakukabili. Ila kasoro kitu kimoja tu. Kile kitambi chako si kinasababishwa na miogo au na kachumbari ya pilipili sijui. Maana naona una kitambi alafu miguu mirefu. Majaji wamenifurahisha kidogo. Sasa baada ya kuwasikiliza majaji, mchakato unaendelea. Gurudumu linaendelea kusonga. Kumbuka msiriki anatakiwa kuchekesha umati. Yaani wewe hapo. Ukiona anakuchekesha ndo na anafaa huyo. Hapa ya lafu na majaji wenyewe ndo anasema kwamba huyu ndo freshi na yani mixer flu. Karibu mpenzi mtazamaji wangu katika kipindi ukipendacho cha Madi Kiroba Live. Sasa hivi tuko katika ukumbi mzima wa Garapo Theater. Ukumbi huu tunawakutanisha wasanii baadhi kuonyesha uwezo wao, na mshindi namba moja atazawadiwa Land Rover Fred pamoja na meli aende akajidai katika bahari ya Pacific. Vipi bigi? Safi. Mambo? Habari yako? Bwana kaa hapo mara moja mzoko. Hapa. Hapa. Natumaini wewe ni mshiriki mmoja wapo katika mashindano haya ya karabati mbavu ambayo yanafanyika huko ndani. Unajisikiaje baada ya kuperform katika jukwaa la karabati mbavu? Mimi najisikia hivyo hivyo tu. Si unajua tena kwanza jina lenyewe kubwa full tank. Alafu ukiwatizama na vijitu vyenyewe vidogodogo. Okay. Sasa nini matumaini yako? Matumaini yangu naomba tu bwana ndugu watazamaji kama utaweza kunipigia kula. Itakuwa bie. Okay, ndugu wapenzi watazamaji wangu, huyu ni mshiriki namba moja ambaye ni full tank. Na yupo katika mashindano yetu haya. Okay. Na raga kweli. Asante sana full tank. Okay, kweli. Okay. Wapenzi watazamaji wangu, bado tunaendelea tena na washiriki ambao wanatoka ndani katika mashindano yetu haya.